Wadoguyas, hii ni Buddha Boss Live, Malika Kinuka, tunakausha and us pake. Mimi ni anka wako wa power, Buddha Boss. Habona malimupe nda kujiachilia. Fenye na I feel. Filentai? Watanga mazejo, tulitekia few prominent people wamenyuria. Na mazejo, funeral zao zika take place na tukasikia ile eulogy imetoana. Imepeanwa mti yangu. Kuna few people mazeo umeandika articles mbili tatu wakisema mazejo. Wee, kuna watu mti yangu ndiyo wamekuwa eulogized as good people lakini ukweli ni ati. Mraya iliteza. Kabla kaza kujuliza mazejo, culture yetu waitu walao mtu wangu kuongea ukweli kuhusu msi ya mededi. Ana zazili tunajauta ni ya menyuri ya mtu wangu alikuwa ni mgondi. In fact, aliuliwa kio katikati ya mraa mti yangu. Lakini bado akinyuria, mtu akikamazejo kuyologize kuna vitu mazee lazima aseme inaka aita offend the dead person. Uchali ndio ni mgondi. Lakini kuna kitu anakuambia, but the real thing anamaanisha ni samu utakuwa unachekia hapa kwa screen mti yangu. So uchali mazejo anayologize mseme nyuria na lazima jikompose. Kwanza kilami ndio inatamba kuruka. Mr. X was a go-getter. He was a very intimate man who liked putting his arms around people. As a matter of fact, Mr. X, his love languages were touch and gifts. He's a man who had envisioned a 24-hour economy where people would work during the day and others would work during the night. Mr. X was one man who had very few words, but he never took no for an answer. He left a mark in our lives. We loved you, but God loved you more. May his soul rest in peace. Kuna kuna jidu amesema mazo ukisikizo words na kumakia mazeze zibuneze venye uchalia likuwa msema na eyes. Lakini based on zile picha tumuona zenye zinacheza kwa mind yake, enye roho safi anasema, ni vizuri menyuria, ngori tuondoke. Kuna lesson tunalana hapa mti yangu na ni simple. Nimerealize msia kidedi, watu go out of their way kutafuta something good to say about that person. And yet uyo mtu akikuwa alive, watu wenda pia out of their way kutafuta bad things to say about those people wakiwa alive. I would wish tuneza kwa position flani mti yangu that tuneza go out of our way kuspeak about the good things alive za wadhi wakiwa pale. For example, kuna mtoi mazejo just because mtoi hesabu imemlemea. Kila mtu shinda kimuambia we ni mjinga. Probably utali academics imemlemea lakini ameiva place ingine. What if padala kuongea about the negative things hawezi kufanya ama zile vitu zimemlemea, tuweze kuspeak positively about zile vitu wanaweza. Ineza shift thinking yomse about himself. Maybe kuna wife kitu ajui kufanya ni kupika sembe. Lakini kuna vitu mingi sana neza duza nye nifiti sana. Lakini mazejo focus yako mazeni kwa hii sembe hii wife ameshindwa kupika. Maybe kuna chali maze, yes, hana work sahi. Lakini the only thing ndo shirika tukumambia ni weni msemi useless, weni bure, hauna takazi ya kufanya. Na yet, kuna vitu fulani nyeti umse tayari anadu, lakini atujazipatia focus. I am of the opinion maze tukianza kubring out the good in people. Tukianza kuspeak kwa toi tuambia mazejo unaweza, ukuna the potential, you are a great person. Unajua? Uneza shift thinking ya mtu about themselves na probably will take a very different turn in their lives. Au sio? So jio kama neno? Niandikia uniambia zile vitu poa na mimi mtu yangu. Uzingonye ni nyurie zi.
Niambie nikiwa live. Niandikie at Freddy Buddha Boss. Twitter, Instagram, Facebook page yetu Buddha Boss Live. Mtu yangu ukisha like na ufollow, make sure umeniambia zile vitu unafikiria nimekunaisi nazo. Kuruka. And of course, YouTube channel yetu ni Buddha Boss Live. Subscribe, agusha comment. Website yetu www.buddhabosslive.co.ke. I'll see you. Usikose kuandika niko rada yako mbaya. I'll see you. Hapo sawa. Yes, I am.